Connection TV, the house of details and fact news. Naitwa Pierre Mwinuka, ni mwenyekiti wa mkoa wa Dar es Salaam wa waigizaji. Lakini pia ni barozi mzuri sana wa kutangaza utalii wa nyumbani. Hasa unapoongelea Pori la Pande kwa sababu ni pori ambalo lipo Dar es Salaam. Kama unajua Dar es Salaam ni mkoa mkubwa wa watu wengi. Kwa hiyo tuna kila haki ya kumsupport Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan kwa sababu ametuwekea kitu kikubwa sana pale Pori la Pande. Hakuna haja kwenda tena mbali kwa Tanzania wote. Tuna vitu vya kutalii pale Pori la Pande. Kuna wanyama wengi wa kutosha na cha ajabu zaidi ni kwamba sio mbali. Yaani ukitokea stendi ya Magufuli kwenda Pori la Pande ni kilomita 18 tu. Na ukitokea Bunju ni kilomita 7 8 nadhani. 8. Sasa kuna haja gani Mtanzania mwenzangu kuondoka hapa kwenda mbali zaidi? Utachoma mafuta mengi, lakini pia vile ambavyo unapata mbali ni kiasi cha kutoka hapa kwenda Pande. Kwa hiyo kesho tarehe 2 tuna jambo kubwa kwa Tanzania, lakini nitakuwa sio jambo zuri kama sijashukuru Watanzania wote na waigizaji wote kwa namna ambavyo mmelibeba ili jambo na kushiriki, mmejisajili kwa wingi na bado tunaendelea kusajili. Ni 10,620 kwa Mtanzania. Yaani inakufanya uangalie wanyama, alafu lakini pia mule ndani kuna nyama choma pori. Si unajua nyama choma pori. Maana kuna unajua tumezoea kula nyama za ng'ombe hizi za nini, zina magonjwa mengi mengi. Lakini nyama pori ni nyama ambayo ni asili na watumii dawa yote. Kwa hiyo ni bahati kwa Tanzania. Kwa hiyo tuna kila sababu kumsupport Mheshimiwa Rais, lakini pia kumpongeza na kukubali ya kuwa ni barozi namba 1 wa kutangaza utalii wa ndani. Niseme tu kesho waigizaji na wasanii wengi kitanuka pale. Yaani ni burudani nyingi. Najua mjaiona msanii akiperform live Mnatus labda kwenye filamu, mtaona kwenye comedy au unaona stand up comedy mnaangalia hizo kwenye TV, lakini pale kesho tuta perform live. Mtaona wasanii maarufu wako pale, wana muziki wako pale ambao wameandaa vitu vikubwa sana. Lakini nashukuru Pori la Pande. Na pia napenda kusema tunaposema utaona wanyama, ni aina gani ya wanyama wako pale? Kwa wale ambao wameshafika Pande kama miezi 5-4 iliyopita, tunaye simba, tunaye duma, tuna mamba, tuna punda milia, tuna nyumbu, tuna swala. Najua ni wengi, anacheka kwa sababu yeye ni balozi wetu. Sana. Kwa hiyo jamani, tunachokisema ni vema ukayaona mwenyewe. Lakini nikisema hali ya hewa, pale Pande amnaga baridi wala jua, joto hakuna pale. Hali ya hewa ile ni ya baridi na ni ya joto. Ambapo ukitaka kuvaa sweta utavua. Ukitaka kuvua utavaa. Ni hali ya kipekee. Karibuni sana. Najua nimecheka nini madam? Kiongozi. Nimecheka kwa sababu tumecheka kitu kikubwa, lakini unapoenda na familia eneo lile kwa watoto wetu tayari inakuwa ni elimu kwa watoto wetu. Unapoona simba, anapoona labda mamba, ni elimu ambayo anaikutana nayo moja kwa moja. Lakini pia ni burudani, anaboresha afya ya akili. Kwa mimi niseme tu wa Tanzania tukuje kesho. Na hautajuta, lakini kutakuwa na jogging, afu kutakuwepo na bicycle. Lakini pia tuwashukuru watu ambao wasanii kundi maalum katika umoja wa Waigizaji mkoa wa Dar es Salaam. Wamejitolea kutoa damu, kuchangia damu. Hii ni sadaka kubwa sana. Yaani manake tukio la Pande limezaa jambo la kutoa damu. Na kutoa damu ni sehemu ya ni sadaka. Jambo nzuri sana. Kwa niseme tu tunashukuru Mheshimiwa Waziri ambaye ndo mgeni rasmi mjue. Tuna waziri wetu pale mpendwa kabisa, mchapakazi, Dr. Barozi wetu Mheshimiwa Pindi Chana, tunakushukuru sana. Naamini wewe ni kwetu ni muhimu sana kwa sababu hujajali nini wala nini kusema naenda, nitakuwa na Watanzania na Pori liko Dar es Salaam. Tutafanya mambo yetu makubwa sana madam. Na vizuri watu wakajua bei za vinywaji. Soda shilingi 1,000. Tu. Bia kuanzia 2,000. Kama mtaani tu. Maji 1,000. Yaani hamna tofauti na mtaani. Na unaweza kuingia navyo ndani. Kabisa. Na unaweza kuingia navyo ndani. Na chakula unaweza kubeba pia kuingia nacho ndani. Kwa hiyo pale ndio eneo letu jamani la kujivunia. Ule ndio urithi wetu. Tumshukuru sana Mheshimiwa Rais. Karibuni. Madam, lakini tutakuwa ni wanyima fadhila kwenye kuto kushukuru Connection TV. Ni TV ambayo imekuwa ni balozi pia kwenye jambo la kutangaza Pande. TV ambayo TV zingine natamani iwe kama hii. Ni TV imejitoa na
kwa kujitolea ni uthamini mkubwa sana. Wametushika mkono, naona matangazo yote Connection TV, tunashukuru sana. Nyinyi ni TV ya mfano. Basi naamini kabisa mfano wenu utasababisha na TV zingine kuona umuhimu wa uzalendo hasa kutangaza utalii wa ndani. Kazi ya Mheshimiwa Rais ni kusaidiwa, hawezi kufanya peke yake. Mnachokifanya ni kumsaidia Watanzania waone, wajue anachokifanya. Asanteni sana uongozi wa nani Connection TV au unasemaje mada? Napenda kusema jinsi ya kuweza kufika pale. Pamoja na kwamba tuna mabasi ambao ni bure kabisa, ulipi chochote. Mtu yoyote, uwe na baisikeli, uwe na bodaboda, uwe na bajaji, barabara zetu zinapitika. Njooni wote, na kesho mtaona kundi kubwa la bodaboda wanakuja na wao, kwa sababu wao wanasema ni marafiki wa Pori la Akiba Pande. Karibuni. Kwa usafiri kwa kesho kuna vituo ambao tumesema. Kuna basi special kabisa kwa ajili ya kujali wa Tanzania wanaoenda kule Pori la Pande. Itakuwa pale stendi ya Magufuli pale Mbezi High karibu na sheria ya Dubai, nadhani yote mnanielewa. Lakini basi lingine itakuwa Kibamba njia panda shule, ambapo litakuwa pale kuanzia saa 1 asubuhi, ambapo tutasubiri watu ambao umefika pale mpelekwa hapo la Pande. Haitoshi, bado wenye bunju upande ule Mbezi, sasa ile Mbezi Beach, ile Mbezi ya wazungu tunasema huko Mbezi ya Magufuli kule, na hapo kutakuwa na basi pale Bunju B ambayo saa 1 itakuwa hapo ikisubiri wale ambao wako tayari kuenda. Niseme tu ni wakati wa kuamka. Bado tunaandikisha, bado tunasajili watu wa kushiriki kuangalia utalii wa ndani. Asanteni sana wa Tanzania, hamjai kututupa. Connection TV, the house of details and fact news.